Ni sehemu ya 110, sehemu ambayo inakwenda kutupatia jibu la mimi na wewe na Fiona ambalo tulibaki kwenye mshangao mara baada ya Fiona kuuliza ya kwamba mbona inashangaza kama aliharibiwa vituo vya nishati zake na kisha kupewa dawa ambayo inatakiwa kuharibu mimba ya Hamza. Ilikuwaje mpaka akafanikiwa kumzaa Hamza? Hapo tunakwenda wote kufahamu Afande Simba atatujibu vipi msikilizaji. Lakini maumivu yetu makubwa mpaka hivi sasa ni kufahamu Hamza na Reji hawezi kuwa pamoja kimahusiano. Hamza bora tungemnyandua mapema. Okay, langu jina ni Lucas Lumbas guys. Tunazonga mbele na mara baada ya Fiona kuuliza swali hilo, Afande Simba alishia kulijibu kwa hali ya usiri na kutokuelewa. Alisema kwamba hata sisi mpaka sasa hatujui kilichotokea, huenda kulikuwa na tatizo kwenye dawa aliyopewa au dawa ilikuwa sahihi na Victoria mwenyewe ndiye aliyekunywa. Lakini bado akaweza kumzaa Hamza. Na pia sijui nini kwa ujumla kinaendelea, lakini na uhakika kwamba Victoria yupo hai. Na Hamza ni ushahidi kwamba alizaliwa na akakuwa mpaka sasa. Najikuta nikikiri labda hatima ndio ilichagua wewe kutokufa. Na kama ndivyo basi hakuna anayeweza kukuua. Mara baada ya kusikia hivyo, Hamza bwana alionyesha hali ya shaka machoni pake. Ila hata hivyo alitulia kidogo. Kisha akasema kama ni hivyo, mama yangu, yani namaanisha Jennifer Chakwe, kifo chake kilikuwaje? Kama mimi nilitakiwa kufa, basi kuna uwezekano pia yalifanyika majaribio ya kutaka kuniua kwa mara ya pili. Na kama ni hivyo, pengine ndio sababu iliyopelekea kufa kwa mama yangu wa kambo. Alongevu Hamza. Tusichanganye mambo hapa msikilizaji. Jennifer Chakwe anayozungumzia hapa ni mama wa kambo wa Hamza. Mama mzazi ni Victoria. Basi akajibiwa kwamba hata mimi sina uhakika mpaka sasa. Ukweli ni kwamba kifo cha mama yako kilizua taswira nyingi katika masuala ya uchunguzi. Miaka kadhaa iliyopita kulitokea ajali mkoani Sumbawanga iliyoua watoto zaidi ya 12 kutoka familia moja. Uchunguzi ulibaini watoto hao hawakuwa na wa baba mmoja. Hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja, ni maelezo ya mashuhuda pekee, lakini simulizi zao ziliendana kwa namna fulani hivi na aliyekuwa mama yako, yani Jennifer. Sio hivyo tu. Mwaka mmoja baadaye ilibainika kuwepo kwa mwanamke aliyeitwa Jennifer pia, aliyenyweshwa sumu wilayani Kisarawe. Uchunguzi wa kina ulifanyika lakini ulikosa muendelezo kutokana na utata uliokuwa nao. Na pia haukuchukuliwa kama swala zito. Hivyo mpaka sasa hakuna uhakika kama kweli Jennifer aliuawa. Na hata kama aliuawa, sina uhakika nani alimuua. Hamza akasema kama ni hivyo, imekuwaje mkajua kama mamangu mzazi upo hai? Ni rahisi sana Hamza, kwa sababu mashushusho yetu nje ya nchi walishapata kuona nyayo zake. Ukweli ni kwamba tayari ulishakutana naye. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akihisi kama vile umeme unampitia mwilini mara tu wazo hilo lilipomwingia. Na hata mimi mara baada ya kusoma comment za baadhi ya wasikilizaji walikili kabisa Hamza alienda kukutana na yule mwanamke na kumuonyesha picha utotoni ndiye mama yake mzazi. Basi hata Hamza naye alisema ya kwamba nini unamaanisha yule kifo? Afande Simba akajibu ndio. Aliongea Simba huku akitikisa kichwa kwa nguvu, kisha akasema ya kwamba kwa kukuangalia tu inaonekana wazi bado hujui. Kama hana pacha wake anayefanana naye basi hakuna ubishi, yeye ndiye mama yako mzazi. Victoria ndilo jina lake, japo mpaka sasa hatuna uhakika kama ndilo jina lake halisi. Pia hatuna taarifa za kutosha kumhusu, ikiwemo daraja la ngazi yake katika nafasi ya nguvu ya Magedon Shekiamon. Lakini tunaamini nafasi yake ni kubwa sana. Vinginevyo asingekuwa amepewa uongozi wa mabara mawili. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alihisi kama vile ubongo wake umekuwa mdogo ghafla. Lakini mbona yeye alisema ni shangazi yangu? Kweli? Inaonekana alikudanganya kwa sababu ya dhahiri ya hatia kumfunga. Wakati ukiwa mdogo alikuacha mikononi mwa msaidizi wake na kukimbilia kwa Magedon mwenyewe.
ni sahihi kwako kutokumtambua. Moyo wa Hamza ulikuwa katika hali ya machafuko. Hakuwa akijua muda huo kama alikuwa na furaha, alikuwa na hasira ama alikuwa ni kitu kingine kabisa. Hamza alijiuliza, je, mama yake mpaka kufikia hatua ya kumtelekeza alifanya hivyo kwa sababu yeye ni damu ya ukoo wa mzee, watu waliomtesa na kumfanya wachukie zaidi ya kawaida, au ni kwa sababu hakuwa na jinsi? Hakujua chochote wala kujaribu hata kufikiria jibu sahihi ni lipi. Lakini pia kulikuwa na babake mzazi. Ni nani? Msiba mzee. Mpaka muda huo hakuonyesha dalili yoyote ya kutaka kumtambua. Na je, kwa nini naye alikuwa hivyo? Hamza alijiuliza, kwa nini ana wazazi ambao wote walionekana kukataa kumtambua? Hata kwa watu kama Lambla na William walikuwa tayari kufa kwa ajili ya watoto wao. Lakini kwa nini wazazi wake? Kwa ufupi msikilizaji, Hamza alikosa majibu kabisa. Alikumbuka kipindi alipokuwa amefungiwa kwenye gereza la ardhini chini ya umoja wa Old Ones, akipitia mateso makubwa. Je, baba yake na mama yake walikuwa wapi wakati huo? Kwa nini licha ya kuteseka kwake, licha ya kukua kwake mwenyewe, bado tu wanakataa kumtambua? Kadri alivyofikiria kuhusu hilo, ndivyo alivyozidi kuhisi ubaridi ukisambaa mwilini mwake wote, na kujikuta akianza kuloa jasho mwili mzima. Alijihisi kana kwamba nafsi yake inataka kuchomoka. Kila kitu kilichokuwa mbele yake kilianza kubadilika na kugeuka kuwa giza. Alijihisi kama vile alikuwa akitumbukia katika shimo la ukiwa lisilo na mwisho. Ni wakati huo ngozi laini ya mikono ilimgusa. Hamza alishtuka, na mara baada ya kugeuka alimuona wife aliyekuwa akimwangalia kwa sura iliyojaa upole wa ukaribu. Hali yake kaanza kubadilika. Inatosha sasa, yote yamekwisha kupita. Kama ukuwa nao mwanzo na ukawa sawa, hata sasa unaweza kuwa sawa bila wao. Wapo watu wengi sana upande wako walio tayari kujitoa hai kwa ajili yako. Au hawapo? Aliongea Regina kwa sauti nyororo ya kubembeleza, huku akitoa tabasamu hafifu. Hamza mara baada ya kuona tabasamu la mwanamke huyo, alijikuta moyo wake ukitulia na mwili wake kutoka kwenye ubaridi kuingiwa na joto. Baada ya dakika moja ya kumwangalia, Hamza alimshika Regina na kumsukumia ukutani, kisha akamkumbatia kwa nguvu. Hamza kujali kuwa eneo hilo lilikuwa na watu wenye heshima zao. Kama mzee Mbale pale mwamba, Hamza alishusha midomo yake na kumbusu Regina kubusu zito kudadadeki. Sasa kufanya hivyo siji ndo kudhihirisha kwamba hawawezi kutengana? Regina mwenyewe alijikuta akishangazwa na jambo hilo. Macho yake yalichomoza huku mwili wake ukikakamaa. Shambulizi hilo la ghafla liliwafanya Simba na Mbale, watu waliokuwa wakiishi kwa utamaduni wa Kiafrika, kujikuta wakigeuza vichwa vyao na kuangalia pembeni. Fiona alijikuta akishika sofa kwa nguvu, kana kwamba anataka kulichana kwa kucha. Alishia kukwepa kwa kuteremsha uso wake chini. Hamza alimkisi Reji kiasi kwamba mrembo huyo alianza kukosa pumzi. Mpaka pale alipoachiwa na kumwangalia mwanaume huyo kwa kuinua kichwa chake. Kareji kalikuwa na aibu kiasi cha kutaka kukimbia eneo hilo. Kalishia tu kusema kwamba, bwana unafanya nini tena mbele? Hamza alitoa tabasamu la kujivunia na ilionekana hali yake ya moyo ilikuwa imerejea upya. Nilitaka kuambia kwa vitendo kwamba mimi ni yatima. Sina baba wala mama. Na siwezi kupiga hatua bila wewe. Tafadhali usifikirie kabisa kuniacha. Regina alimtazama Hamza kwa macho yake mazuri, akishindwa kabisa kujua cha kusema. Regina ni pisi kali jamani. Usiku ninakuambisha, mimi ni kama wewe tu. Hata wewe pia ni mbishi. Aliongea Hamza huku akimcheka kwa mzaa. Afande Simba alishakugeuza uso wake huku akikunja nyuso. Hamza, kwa nini bado unashindwa tu kuelewa anachokusudia Regina kwa ajili yako Kama yupo tayari kukuacha, unaelewa fika itakuwa na faida kwenu wote. Vinginevyo ukiendelea kungangania, utashindwa kukabiliana na matokeo yatakayotokea mbele yako. Bwana mwacha kunitisha bwana. Kuhusu hizi damu zenu mnazoziita siji damu za kiungu, kama swala hili halitosambaa kuwafikia, au vikongwe watajuaje? Sitaki kabisa bwana kujihusisha na masuala yenu bwana. Mimi nichukulieni tu kama nimekufa na mniache mwenyewe. Sio muda mrefu mimi nitaondoka kwenye nchi yenu na kwenda mbali. Hamtoka mnione tena. Yaani unataka kuondoka? Hivi unadhani unaweza kuondoka kirahisi tu? Unadhani mimi nimekuita hapa makao makuu kwa ajili ya kukuambia tu kweli?
Unamaanisha nini? Huu mmoja wa damu takatifu ya Afrika umefanya haya yote kwa msaada wa Mageddon Shakyamuni. Lengo lao kuu ni kutengeneza machafuko. Nchi yetu ndio makao makuu ya jemadari. Ikiwa katika machafuko yatakayoweza kushusha nguvu ya familia yetu ya mzee, moja kwa moja itakuwa rahisi kwao kuangusha umoja wa uungu wa kale. Wametuma watu wenye nguvu zaidi ili sisi kama jeshi tushindwe kufanya chochote. Na matokeo yake tumombe msaada jemadari mwenyewe pamoja na wazee wa umoja waliopo mafichoni. Wewe ni mjukuu wa jemadari, na wa asili halisi kabisa ya nchi yetu. Kama tupo kwenye matatizo makubwa kama haya, ni sawa kwako kutoa msaada. Kwenye kikao hiki cha jumla cha kijeshi ni fursa kubwa sana kwako Hamza. Kwa kutumia ujuzi wako, ushawishi wako nje ya nchi na uzoefu wa maisha yako ya nyuma, utakuwa msaada mkubwa katika hili. Ukiweza kuonyesha majawabu ya kuridhisha mbele ya kila mtu, moja kwa moja utakubalika na familia. Na hakuna atakayejadili wewe ni mtoto wa nani. Unajaribu kutania, sio? Yaani kwa nini niwasaidie? Kwa hiyo mnachotaka ni mimi kurudi kwenye familia yenu, si ndio? Ili hali miaka yote hiyo mlitaka kuniua. Na sasa mnataka niwasaidie ili nirudi kwenu? Aha. Afande Simba alijikuta kisha na kujibu. Lakini alishia kuvuta pumzi kwa nguvu na kusema kwamba najua hauridhishwi na familia yetu kutokana na maamuzi yaliyowahi kufanyika. Lakini unapaswa kufikiria kwa jicho lingine. Ni watu wangapi wasio na hatia kama Mzee Kihara watapoteza maisha kwa sababu ya hili? Au inamaanisha upo tayari kumuona mwanamke kama Fiona akitoa kilio cha simanzi kwa kuondokewa na mtu wake muhimu bila kufanya chochote? Hamza alimwangalia Fiona na macho yake yakashikwa na hali ya hatia. Moyo wake ulimwambia Fiona alikuwa akitia huruma. Istoshe tayari alikuwa amemchosha mrembo huyo. Na vile vile mbele ya macho yake alikuwa amemtangazia kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwamba haiwezi kutokea akamuoa. Hata hivyo Hamza hakutaka kwa sababu hiyo pekee kukubali kuendeshwa na watu kama Simba na ukoo wake. Kila nyumba ina mlango wake. Usije ukadhani unaweza kutumia mbinu hiyo kunilazimisha nifanye unachotaka. Mimi sina ukubwa huo unaotaka kunipa. Wala mimi sio shujaa wa watu. Waendelea kutafuta watu wenye uwezo kwenye jeshi lenu, wale waliojaa uzalendo wa kweli. Hamza mara baada ya kuzungumza hivyo, alimshika Regina mkono na moja kwa moja akamvuta kutoka naye nje ya ofisi hiyo. Hamza, simama hapo. Aliongea Simba kwa sauti ya kimjomba. Hata hivyo, licha ya kutumia sauti kubwa ya kibabe, Hamza kuonekana kujali tena. Aliendelea kuondoka moja kwa moja. Mara baada ya Hamza kuondoka kabisa ndani ya eneo hilo na kuacha chumba kikiwa kimebaki watu watatu, yani Mzee Mbale aliyekuwa kimya muda wote, pamoja na Fiona, pamoja na Simba. Kwanza Mzee Mbale alisema kwamba muache Afande Simba, muache bwana, ili swala si jepesi kwa mtoto ambaye amejeruhiwa sana. Ile familia na nchi yake ina deni kubwa kwake. Ni haki yake ukasirika na kutokumsikiliza yote. Basi Afande Simba aligeuka huku akitoa tabasamu la uchungu na kusema kwamba Mzee Mbale, naungana na unachosema. Lakini baba kashatoa maagizo ya Hamza kurudi nyumbani na kufunga ndoa na Fiona, Na unajua kabisa baba ni mtu ambaye hapendi kukosewa heshima. Vinginevyo akijua jambo hili ni vigumu kujua maamuzi gani atachukua. Basi Fiona muda huo alisimama kana kwamba tayari ameshafanya maamuzi. Fiona akasema kwamba Afande Simba, unaweza kunikutanisha na jemadari? Afande Simba akasema wewe, unataka kuonana na baba yangu? Aliongea Afande Simba akishangazwa na ujasiri wa Fiona. Fiona akasema kwamba kwa nini sasa nisionane naye? Akaulizwa na yeye kwamba kwa nini unataka kuonana naye? Mimi nataka tu kumwambia atengue agizo lake la mimi kuoana na Hamza na kuacha Hamza na Regina waendelee na maisha yao. Yaani unasema kwamba hutaki kuolewa na Hamza? Sio. Fiona alijikuta kishiwa pause mara baada ya kuulizwa hivyo na Afande Simba. Akishindwa kabisa kusema chochote. Jambo hilo limfanya Afande Simba kucheka. Hivyo nadhani wazee wetu hawajui kwamba tayari unampenda mpaka wameamua kufanya haya maamuzi. Uso wa Fiona uliingiwa na wekundu kwa aibu ya kutokukubali ukweli wa hisia zake. Na alishetu kusema kwamba nakubali kwamba kama akitaka kunioa sitakataa, lakini Regina ni rafiki yangu kipenzi. Mimi siwezi kushindania mwanaume na rafiki yangu, na zaidi sana siwezi kuwa sababu ya kuvunja ndoa yao. Mara baada ya Simba kuona msimamo wa msichana huyo, alivuta pumzi ya masikitiko.
Najua wewe ni msichana mzuri sana. Lakini hili ni swala ambalo halipo chini ya maamuzi yangu. Huwezi kubadilisha maamuzi ya baba. Siku zote hajawahi kutengua kauli au kwenda kinyume na maneno yake. Kwa miaka yote niliyomjua, hakuna mtu katika historia aliyeweza kubadilisha maamuzi yake. Hii ndio maana na wasiwasi na litakalomtokea huyu Hamza mtukutu. Mara baada ya kusikia hivyo, macho ya Fiona yalijaa wasiwasi na huzuni. Alishia kutingisha kichwa chake kwa machungu, akionyesha kutokujua cha kufanya. Hamza, unanipeleka wapi jamani? Unapanga kufanya nini? Ilikuwa ni Regina akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Hakukuwa na usafiri wa kutosha. Mara tu baada ya kutoka kwenye uzio wa kambi ya jeshi na kuingia barabarani, Hamza alimvuta mkono Regina kwa nguvu mpaka karibu na eneo la magari ya wanajeshi yaliyokuwa yameegeshwa baada ya kuoshwa. Alisogelea moja magari aina ya Jeep. Hamza hakuwa na ufunguo wa gari hizo. Akavuta mlango kwa nguvu, akafyatua vishikio vyake, kisha akamuingiza Regina ndani. Hamza, umekuwa kichaa, unataka kuiba gari ya watu? Usiwe na wasiwasi. Nitapata namba mmiliki na nitamtumia hela ya gari yake baadaye, alisema Hamza huku akimkalisha Regina kwa nguvu, akihakikisha hashuki. Alafu pale pale akaongeza akasema kwamba nisikize kwa makini. Mimi nipo sawa. Sijachanganyikiwa. Watu wa uungu wanataka kututenganisha, na siwezi kuruhusu hilo. Siwezi pia kufanya kazi kwa ajili yao. Nitaondoka na wewe kwanza. Tunapaswa kuharakisha kurudi Dar es Salaam, na kisha nitaondoka na kila mtu kwenda kisiwani kwangu. Huko ndipo tutakaa chini na kufikiria kwa kina. Wewe, yani unataka kutupeleka kisiwani? Mimi nidhani unataka mke wangu. Wewe ni mjinga sana. Hivi unadhani mimi nitaenda kumuomba kifo msaada? Si ndio? Unadhani nitaenda kumuomba yule nani kifo msaada? Licha kwamba ni mamangu msasa. Bado anataka kuniingiza kwenye umoja wa Shakyamuni. Hana tofauti na hao watu wa ukoo wanaotaka niwafanyie kazi. Wote ni waongo tu. Na mimi siwezi kuamini kabisa. Siku zote nimekuwa mtu wa kujiamini mwenyewe, na kwa sababu hiyo imenifanya niwe hai mpaka leo. Baada ya kumaliza kuongea, Hamza aliingia ndani ya gari na kulilazimisha kuwaka. Mara gari lilipowaka na Regina bado alionekana kuwa na wasiwasi. Hamza alimwambia kwa upole kwamba mke wangu, siwa na wasiwasi. Hata kama hao watu wa uungu wa kale wana nguvu kiasi gani, sidhani kama wataweka nguvu zao nyingi kutujali. Mimi naona Simba kaongea sana, yani ni kama ameongeza chumvi tu. Sasa unadhani tunaweza kuepuka? Mimi sidhani kama linaweza kuisha kirahisi. Wewe bwana. Regina alipokuwa anamaliza kauli yake, Hamza alifunga breki za gari kwa pupa. Gari likasereka kwa kuzunguka. Regina alinyanyua kichwa chake kumfokea Hamza kwa uendeshaji wake mbaya, lakini mara tu akastuka kuona mtu amesimama mbele ya barabara akizuia gari. Alikuwa kijana mtanashati wa kizungu mwenye nywele za kibonde. Uso wake ulikuwa umechongoka vyema, na namna alivyosimama ilionyesha wazi ujasiri na hadhi ya juu. Alivalia vazi fulani hivi la kifahari lililokuwa limedariziwa na nyuzi za dhahabu, miguu yake ikiwa imevalishwa mabuti. Kiunoni mwake kulining'inia silaha mfano wa upanga wenye fimbo ya muundo wa kimagharibi. Kuonekana kwa mwanamume huyo wa kizungu katika eneo lile kulishangaza mno. Hamza alihisi mara moja kuna kitu hakiko sawa, kwa kuwa ilionekana wazi kuwa kijana huyo alikuwa tayari akimsubiri, lakini ajabu ni kwamba hakuhisi uwepo wake mapema. Hali iliyothibitisha kuwa mtu huyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti kivuli chake. Wife, shuka kwenye gari na nenda mbali sana. Wazo la kwanza lililomwingia Hamza akilini lilikuwa ni kuhakikisha Regina yuko salama, ingawa hakuelewa kinachoendelea. Regi alitii, alishuka kwenye gari na kukimbilia nyuma. Hamza naye alishuka, akasimama umbali wa mita 5 kutoka kwa mzungu huyo. Is something the matter? Basi yule mzungu aliuliza kwa Kiingereza pia kwamba aren't you going to ask who I am first? If you're not an enemy, then you will naturally tell me if you want to say it. If you don't want to say it, then you are an enemy. It would be useless for me to ask you. Lucifer, you are wrong. Even if I'm here to kill you, I will still tell you my name. Remember, the person who kills you today, it is me, Frederick. Mara baada ya kusikia jina hilo, Hamza alihisi kama aliwahi kulisikia mahali. Alipofikiria kwa kina, alikumbuka Frederick ndiye yule mwanamfalme wa Udachi aliandaliwa kuoana na Princess Irami.
Hamza akajiambia huyu bwana ndiye mmoja wa wanachama wenye nguvu ndani ya Umoja wa Mageddon. Hakuwa hata na haja ya kujiuliza ni kwa nini Fredrick amefanya ziara hii ya ghafla. Kabla hata hajamaliza kutafakari, tayari alimwona Fredrick akichomoa upanga wake. Fredrick kwa namna ya mapauzi ya kimaringo kabisa alichomoa upanga wake katika ala kiunoni. Lakini sasa cha kushangaza, licha ya Fredrick kuchomoa upanga ule, kilichoonekana ni mpini wake tu na hakukuonekana upanga wenyewe. Alijiuliza inamaanisha nini hiyo? Hamza alijikuta akiangalia kwa makini na pale pale aligundua fika ndio ni mshikio tu wa silaha. Hamza alijiuliza kwa nini majisi atumie silaha, na kubwa zaidi silaha yenyewe kutokuwa na upanga, ni mshikio tu. Ndani ya sekunde Fredrick alimuonyesha Hamza maana ya silaha ya kimuujiza. Pale pale wimbi la rangi ya fedha lilibuka kutoka kwenye ala ile. Kwa namna nishati ile ya kimuujiza ilivyotoka, ilikuwa kama vile moto wa rangi ya fedha. Hamza alijikuta akijiuliza kwamba ni kitu gani hicho. Hakuwahi kabisa kuona silaha ya namna hiyo hapo kabla. Lakini jambo muhimu sana ni kwamba nishati iliyotokana na miale hiyo ilikuwa na nguvu kiasi cha kumpelekea moyo wake ni kufurukuta. Mara baada ya kuhisi nguvu ya miujiza hiyo, Hamza alijiambia hakika ni kama alivyotarajia kwa majisi mwenye nguvu zaidi ya Oleg. Asa Fredrick akasema kwamba sio na wasiwasi, sitapoteza muda kwenye kukutesa, nitafanya kifo chako kuwa cha haraka zaidi. Mara tu baada ya kusema hivyo, alisukuma silaha ile na kumlenga Hamza. Ile silaha bwana ilichomoza nishati iliyokuwa kama laser vya rangi ile ile. Ilikuwa kama vile upanga mfupi ulianza kuongezeka urefu kwa spidi sio ya kawaida. Hamza alijikuta akitumia utashi wake kukwepa shambulizi hilo la kimaajabu katika engo ndogo kabisa. Basi haraka sana, mara tu baada ya kukwepa, aligeuza kichwa chake kuangalia na aligundua ile gari ya jeep ilikuwa imetobolewa kana kwamba ule upanga ni wa moto na umepita kwenye plastiki. Hamza alijua pale pale silaha ile ilikuwa ni zaidi ya silaha ya kawaida. Ilikuwa ni silaha iliyotengenezwa na nguvu halisi ya miujiza yenye nguvu kubwa. Basi Fredrick akasema kwamba unashangaa nini? Fredrick kwa tabasamu la kibei, huku Hamza akisikia sauti yake kutoka nyuma. Hamza alijikuta pale pale akishtuka, na kwa wepesi mkubwa sana alipiga sarakasi iliyompeleka hewani. Muda huo ilionekana Fredrick alikuwa tayari ameshachezesha upanga wake kutaka kumlenga Hamza, na kwa mara nyingine akakwepa. Hamza kuchelewa, pale pale naye alichomoa silaha yake kwenye pete na mara akatuma shambulizi la nia kumlenga. Fredrick upande wake alionekana kama vile alikuwa amekwisha kujiandaa kabisa kwa shambulizi hilo. Pale pale aliinua silaha ile pasipo kukwepa, na upanga wake ulitoa mng'ao mkubwa wa nishati na kuvaana na pigo la nia. Mara baada ya nishati ile kupoteza mng'ao wake kidogo tu, nguvu ya Hamza ilionekana kumezwa kabisa. Hamza mara baada ya kutua chini kwa sarakasi, aligundua ile silaha inakuja tena kuelekea kwake. Mbele ya macho yake aliona kana kwamba anaangaliana na nishati isiyo ya kawaida iliyokuwa katika umbo la upanga. Haraka Hamza alitumia ushapu na kutuma tena shambulizi la nia kuvana na silaha ile. Lakini muda huo tayari Fredrick alikuwa amekwisha kumzunguka Hamza kwa upande mwingine. Hamza pale pale alishangaa kitu kingine. Ile silaha ya Fredrick ilionekana kujikunja kama vile ni mjeledi. Kadri alivyokuwa akizunguka na silaha ile, pia alijikunja na kutengeneza umbo fulani hivi kama la mnyororo unaotaka kumfunga Hamza. Sasa Hamza alishia kung'ata meno yake. Aliona kabisa jambo hilo sio la kawaida kwake kulegea hata kidogo. Mara baada ya kuona upenyo mdogo nyuma yake pale pale aliutumia, akasogelea kwa spidi kubwa na kukwepa shambulizi la Fredrick. Mara baada ya Fredrick kuona Hamza amekwepa, pale pale aliurudisha upanga wake katika umbo la kawaida na kisha akamshambulia kwa namna ya kumchoma. Wakati ule silaha ile haikuchoma kawaida, bali ilitengeneza mlipuko uliozaa mishale midogo midogo isiyohesabika. Mishale hiyo ya kimiujiza ilikuwa kama dhoruba kubwa iliyotaka kummeza Hamza bila kumbakisha. Kwa mbali Reji alikuwa ameshasahau hata kupumua mara baada ya kuona jambo hilo la maajabu. Hata hivyo Hamza hakuonyesha kabisa hali ya kupaniki. Alitumia spidi kubwa huku kwa wakati mmoja akitumia utimamu wa mwili wake, kisha kujitoa kwenye uelekeo wa shambulizi. Fredrick akasema kwamba unadhani unaweza kukwepa? Spidi ya Fredrick haikuwa kubwa kama ya Hamza, na pia nguvu zake hazikuwa kama za Hamza, lakini kutokana na haiba halisi ya aina ya miujiza yake,
Engo ya kushambulia na umbali ulimpa faida kubwa. Hivyo aliona akiendelea kushambulia bila kutulia anaweza kuendana vyema na Hamza. Muda huo silaha ile ya Fredrick ilikuwa ikimkimbiza Hamza kwa spidi kubwa mno, huku wakati mmoja mashambulizi ya nishati ya nguvu ile ya miujiza yakipangwana. Hamza pale pale aligundua ingawa nguvu yake ya kusudi ilikuwa kubwa, lakini makali ya nishati ya nguvu hiyo ya kimiujiza yalikuwa ni makubwa. Afu kubwa zaidi, nguvu ya miujiza hiyo ilionekana kutoisha, jambo ambalo lilitengeneza mashambulizi mfululizo yasiyozimika. Kilichomshangaza zaidi Hamza ni kwamba Fredrick alionekana kuwa mwepesi mno kuliko wa majisi wengi aliowahi kuwaona. Hakuonyesha udhaifu wowote kwenye kutumia mwili wake. Sasa Fredrick akasema, "Vipi, unashangaa?" Alisema hivyo Fredrick ambaye aliweza kutambua mawazo ya Hamza huku akiendelea kushambulia kama kichaa. Basi Fredrick akasema ya kwamba watu ulimwengu wanadhani wa majisi ni watu waliobobea kimiujiza tu, lakini wana miili dhaifu. Lakini majisi wa kweli hawezi kuruhusu mwili wake kuwa udhaifu wake. Baada ya Fredrick kuongea hivyo, Hamza alisinyaza macho yake tu, akionekana kukubaliana na maneno ya Fredrick moyoni mwake. Ilikuwa kweli, kila mtu hujua wapi udhaifu wake ulipo. Na kama usipofanya bidii kuwa bora zaidi na kuruhusu udhaifu kukutawala, huo si ni zaidi ya ujinga? Kama majisi anataka kuwa katika level za juu zaidi, lazima umajisi wake uendane na wepesi wa mwili wake. Sasa mara baada ya kubadilishana mapigo kama 20 hivi, Hamza pale pale aligundua kuwa kama akiendelea kushindwa kukabiliana na silaha hiyo ya kimiujiza, basi hakuna shambulizi lake litakalofanya kazi kiufanisi. Sasa Fredrick akauliza kwamba, "Vipi? Unataka kutumia ile mbinu yako ya ghafla tu kuwa na nguvu kubwa mno kwenye mwili wako, eh?" Aliuliza Fredrick akiwa na tabasamu la uovu. Hamza alishangaa kujiambia, "Ina maana huyu bwana anajua mawazo yangu ama?" Ilikuwa kweli, alitaka kutumia mbinu ya mgawanyiko. Fredrick akasema, "Vipi, unashangaa najuaje?" Aliuliza Fredrick huku akitoa kicheko cha kibehi. "Hamza, najua mbinu zako zote za mapigano. Vinginevyo unadhani kwa nini mimi nimepata uthubutu wa kutaka kukuua? Hebu nionyeshe basi hizo nguvu basi. Nataka kukuua ukiwa na uwezo wako wote." Hamza alishia tu kukunja sura. Bado hakuwa na uhakika kama Fredrick anajigamba tu au ni kweli anajua mbinu zake zote. Lakini vyovyote vile aliona hana namna ya kushinda. Alijua fika mtiririko wa nguvu za kimiujiza wa Fredrick haukuwa mdogo kuliko za Airami. Hivyo kwa namna yote ile alipaswa kugawanyika. Ni muda ule ule nishati ilianza kuongezeka kuzingira mwili wake. Na ilikuwa ni kama vile nishati ya anga na nishati ya ardhi imeshtuka na kuanza kuuvaa mwili wake kwa spidi kubwa, ikijaza misuli yake na vituo vyote vya uhai wa mwili. Hamza pale pale mara baada ya kupitia mabadiliko hayo ya mgawanyiko wa seli mwilini mwake, aligeuka na kufyatua silaha yake, akiunganisha na nguvu ya nia. Nguvu yake ilikuwa mara 2 zaidi ya mwanzo, kama kimbunga kilichomsogelea kumvaa Fredrick. Ile silaha ya kimiujiza mkononi mwa Fredrick ilitoa mng'ao wa juu zaidi, kana kwamba ina ufahamu wa ukubwa wa shambulizi, na kisha ikafyatuka kwenda kuvaana na shambulizi la Hamza. Ilikuwa ni milipuko ya kinishati iliyosababisha kishindo kizito. Mimea ya mizabibu iliyokuwa kwenye shamba hilo ilinyauka mara moja na kugeuka vumbi. Katika mlipuko huo, mwili wa Fredrick haukuwa na utimamu kuliko wa Hamza, hivyo alijikuta akisogea mbali haraka. Hamza alichukua fursa hiyo kumfukuzia, huku sasa akimpelekea mapigo katika mwendo kwa kutumia silaha yake. Ilikuwa ni migongano ya kinishati tu. Fredrick alijikuta akiishiwa na chaguo zaidi ya kuendelea kutumia silaha yake kuweza kujihami. Kubwa ni kwamba aliona kabisa spidi ya Hamza ilikuwa kubwa mno baada ya kuingia katika hali hiyo ya mgawanyiko. Fredrick aliona kabisa hata akitaka kukimbia hataweza kufanikiwa, hivyo alishia kujilinda kwa muda bila kuchoka. Hamza mwili wake kama umegeuka na kuwa upepo wa kisulisuli. Alimshambulia Fredrick kutoka pande zote. Hatimaye mara baada ya kukinga mashambulizi hayo, upanga wake wa kimiujiza ulianza kutengeneza upenyo. Hamza alichukua fursa hiyo na pale pale kwa msukumo mkubwa wa silaha yake mkononi, wimbi kubwa la nishati ya kusudi kama chui mkali anarukia kitoweo lilitoka. Mara baada ya kuzima ulinzi wa nguvu ile ya kimiujiza, pigo lile lilienda moja kwa moja kumvaa Fredrick eneo la ubavuni. Damu mbichi iliruka. Na haraka sana Fredrick alikimbia kusogea mbali, huku wakati mmoja akifyatua mapigo ya kimiujiza kumzuia Hamza kumfukuzia. Hamza kuona hivyo pale pale alitembea kama vile anaruka mashimo, akimsogelea Fredrick. "Si ulisema wewe unajua mbinu zangu zote?"
Hii ndio maana ya kujua. Fredrick aliishia kugusa eneo la mbavu zake na kung'ata meno kwa nguvu, akisema kwamba kiko na nguvu, ndio maana Oleg alisema hakuwezi kabisa hata afanye nini. Hamza alijikuta akimwangalia Fredrick na pale pale akagundua bwana huyo hakuwa katika hali ya hofu kabisa. Fredrick akasema kwamba basi safi bwana, mimi nitaka tu angalau kuona uwezo wako wote wa kupigana. Na kama ni hivyo basi ngoja na mimi nitumie uwezo wangu wote kupigana wewe. Aliongea Fredrick tena huku akitoa tabasamu la kucheka, kisha akasema kwamba ila umejitahidi pia. Muda ule wakati Hamza akijiuliza nini anamaanisha bwana huyo, pale pale alihisi macho yake yakianza kuingiwa na ukungu kana kwamba amegeuka kipofu. Ile silaha ya Fredrick ilitoa mng'ao mkubwa mno wa kuumiza macho. Muda huo huo ilituma pia wimbi kubwa la nguvu ya kiroho na kumuingia Hamza kupitia utosini. Likaanza kumpa hali ya kuchanganyikiwa. Basi alitamka kauli ya kwamba shambulizi la fikra. Hamza pale pale aligundua kumbe silaha hiyo ilikuwa na uwezo wa kushambulia nafsi pia. Bila kumpa nafasi Hamza kufikiria kuhusu hilo, Fredrick tayari alikuwa akipiga hatua kumsogelea. Hatua zake zilikuwa za taratibu, kama vile alikuwa akimwangalia Hamza kutaka kujua atafanya nini. Hamza alijikuta aking'ata meno yake kwa nguvu. Alipanga mwanzo kumalizana kwa haraka ili kukwepa jambo kama hilo, ndio maana alitumia uwezo wake wote. Lakini muda ule alipokuwa anataka kufanya shambulizi, alihisi nguvu kubwa ya uoga ndani yake. Sasa Hamza pale pale alijua kabisa hali haikuwa nzuri kwake. Na haraka sana alikimbia kurudi nyuma. Ila muda ule ule yule Fredrick aliyeonekana kutembea taratibu mara tu alibuka karibu yake. Akamlenga Hamza kwa silaha yake, akitaka kumchoma kichwani. Hamza ambaye alikuwa katika hali ya upofu wa ghafla, alitumia utashi wake kukwepa shambulizi hilo. Vinginevyo, kidogo tu angepoteza maisha. Fredrick alitukana akasema, "Da, una wepesi wa juu mno kudadeki." Hamza alishia kukunja sura, akijaribu kupambana na nguvu iliyovamia uwezo wake wa kufikiria. Basi Hamza kwa namna ya kuelewa akasema kwamba upofu wa akili. Umetumia nguvu zako kufunga uwezo wangu wa maamuzi, sivyo? Tena una bahati wewe. Kwa ukinzani wa nguvu zako za kiroho, hutaweza kabisa kuendelea kushindana na mishale ya nafsi ya silaha yangu. Muda si mrefu milango yako yote ya fahamu itaanza kukupa taarifa danganyifu. Unadhani katika hali hiyo utapigana na mimi vipi yani? Hamza alijikuta akipatwa na tetemeko la moyo. Sasa alijua kwa nini Fredrick alikuwa na ujasiri wa kumshambulia ili kumuua. Kama kweli anaweza kushambulia akili yake na kumzibia milango ya fahamu ili kumpotosha kwenye mawazo yake, na yeye pekee akabaki na maamuzi sahihi, basi hata awe na uwezo mkubwa vipi wa mashambulizi itakuwa bure, kwani itahitajika mbinu ndogo tu kumdhibiti. Na kwa bahati mbaya Hamza alikuwa ni mpiganaji na sio mmajisi. Hivyo nguvu ya kiroho aliyokuwa nayo Fredrick ilikuwa kubwa mno kuliko yake. Pale pale alijiuliza anapaswa kufanya nini kujitoa kwenye mtego huu wa fahamu. Hamza hakuwa na muda wa kutosha kufikiria, kwa sababu Fredrick aliyekuwa akitembea taratibu ghafla tu alikuwa amekwisha kufika mbele yake. Kitendo cha Hamza kushtuka tu kutaka kukwepa shambulizi, alijikuta akichomwa mwilini na upanga ule wa miujiza. Awamu hiyo silaha ya Fredrick iliingia moja kwa moja katika mbavu za Hamza. Regina aliyekuwa mbali alijikuta akitoa kilio cha mshangao, akishindwa kuelewa kwa nini Hamza badala ya kukwepa alipeleka mwili wake na kuchomwa. Hamza muda ule licha ya kuchomwa na ule upanga, aliamua kwanza kukimbia ili kuepuka utawala wa fahamu wa Fredrick. Hata hivyo alihisi maumivu makali kwenye akili yake, na alipokuwa akitaka kukimbia ni kama miguu yake ilikuwa imefungwa. Fredrick aliishia kucheka kwa nguvu na kusema ya kwamba unataka kukimbia wakati mwanamke wako anakuja huku. Hamza alijua hata kama angekuwa na uwezo wa kukimbia asingemwacha Regina nyuma. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Fredrick kumtaka wapigane hapo hapo. Regina alionekana kushindwa kuvumilia tena, na pale pale alikusanya nguvu zake zote kwa 100%, ikionyesha kutaka kumsaidia Hamza. Hakuwa akijua mbinu zozote za kimashambulizi, na alichoweza kufanya ni kusukuma nishati ya ubaridi kumlenga Fredrick. Fredrick alikuwa ameshamuona Regina muda mrefu tu, na alishia kuchezesha silaha yake na kuharibu kabisa nguvu ile ya Regina. Kulikuwa na tofauti mkubwa sana wa kinishati. Haikujalisha nguvu ya Regina ilikuwa na ukubwa kiasi gani wa kumgeuza mtu kuwa barafu, isingeweza kabisa kumwathiri mtu kama Fredrick.
Uso wa Regina ulikuwa katika hali ya kujikatia tamaa, akiwa hajui kabisa kingine cha kufanya. Hamza akasema ya kwamba wife, ondoka haraka, kimbilia makao makuu ya jeshi. Aliongea hivyo Hamza. Alijua fika Regina atakuwa katika hatari kama ataendelea kuwa hapo. Hivyo alishindwa kujizuia na kupiga makelele ya kumwambia aondoke. Lakini Regina angewezaje kuondoka na kumwacha Hamza hapo? Tena akionekana kuzidiwa. Fredrick alicheka akasema haina haja ya haraka. Aliongea Fredrick kwa kitoa kicheko cha uovu. Akasema kwamba haiwezi kunichukua muda mrefu kuwaua wote. Mara baada ya kuongea hivyo, kufumba na kufumbua, alipotea alipokuwa amesimama na kusogea alipokuwa amesimama Hamza. Hamza aliweza kuhisi kabisa Fredrick alikuwa mbele yake na kujua hali haikuwa nzuri kwake. Kama angekuwa katika hali ya kawaida, pengine angeweza kushindana naye, lakini akiwa katika hali hiyo ya kutawaliwa nafsi, angefanya makosa yanayoweza kupelekea kupoteza uhai. Hamza kitu pekee alichofanya ni kuzungusha silaha yake pande zote kama mtu kipofu, akiona kama anaweza kutuma nishati kumzuia Fredrick. Hata hivyo, mashambulizi yake yote yalionekana kutokuwa na madhara kabisa kwa Fredrick. Wakati Hamza akishindwa kuelewa, mara alihisi Fredrick akitokea nyuma yake, akicheka katika sauti ya chini. Akasema kwamba umeshachelewa kuchezesha hiyo silaha yako. Hamza alijikuta macho kimtoka. Muda huo ambao aligundua kitu hakipo sawa, tayari alishapokea shambulizi. Silaha ile ya Fredrick ilimtoboa tena mwilini mwake. Hamza alijikuta akitoa mguno mkali wa maumivu. Alijihisi kama vile kuna wadudu milioni 1 waliovamia mwili wake. Kwa wakati mmoja ile silaha, mara baada ya kupita kifuani, ilionekana kuanza kuathiri sehemu za moyo wake. Regina mara baada ya kuona hivyo maskini, alijikuta akisogea huku akitoa kilio akisema hapana. Hakujali kama ataweza kumwokoa Hamza ula. Alichoweza kufanya ni kusogea mahali alipo. Hata hivyo, alipokuwa akikaribia kusogea pale aliposimama Fredrick, alijikuta akikumbwa na wimbi la nguvu ya kiroho lililomfanya aanze kushika kichwa chake, akihisi maumivu makali, na akaanguka pale pale chini akipoteza fahamu. Fredrick akasema, unajiona nani? Aliongea Fredrick kwa kejeli na kugeuza uso wake kwa Hamza. Vipi, unaonaje maumivu yake? Maumivu yanakufanya utamani kifo kuliko kuishi, Nadhani utakuwa unahisi maumivu kama vile umechomwa na mishale 1000. Sio na wasiwasi. Taendelea kutumia hii silaha yangu ya kimiujiza kuendelea kuyeyusha mwili wako taratibu. Nitaiharibu nafsi yako na kufanya upitie maumivu makali kuliko kitu chochote kwenye ulimwengu. Hamza alihisi kabisa namna mwili wake ulivyokuwa ukijaribu kupona, lakini spidi yake ilizidiwa na spidi ya namna seli zilivyokuwa zinakufa. Sasa Hamza akaanza kufikiria, nifanye nini? Napaswa kufanya nini? Kilichomfanya Hamza kushangaa zaidi, alijiuliza chuki ya Fredrick dhidi yake imetokea wapi? Sasa Hamza akasema kwamba naona unanichukia sana, ni kwa sababu ya Princess Irami. Fredrick alicheka. Princess Desirous. Asimjali kabisa. Mimi nakuchukia kwa sababu unataka kumwangusha kipenzi changu Victoria. Victoria. Hamza mara baada ya kusikia jina hilo, pale pale moyo wake ulikumbwa na hali nzito sana ya hasira. Alijiuliza kumwangusha kivipi? Anamwangushaje? Au ni kwa sababu ya kumtelekeza na kumdanganya? Ni makosa yake yeye? Au ni kwa sababu anaogopa kwamba ataungana na watu wa uungu wa kale na kushindana na nguvu ya Magedon Shakemon? Hasira kubwa iliyomvaa Hamza ilimfanya nguvu kubwa nishati na ardhi kuanza kuvaa mwili wake kwa kasi kubwa. Hata maumivu aliyokuwa akihisi yalipotea ghafla. Pale pale alichukua faida ya kitendo cha Fredrick kucheka, na papo hapo alitumia kiwiko cha mkono wake kumshambulia. Fredrick hakutarajia Hamza ataweza kumshambulia, ili hali alikuwa amechomwa na silaha yake kwa kulenga moyo. Ingawa shambulizi la kiwiko chake lilikuwa dogo tu, lilitosha kumfyatua Fredrick kwenda mbali. Hamza alijikuta akienda mbele kwa kasi na kujitoa kwenye shambulizi la silaha ile, lakini bado eneo la kifuani kwake halikuacha kutoka damu. Fredrick aliishia kushika lipsi zake zilizokuwa zikitoa damu, na uso wake wa kizungu ulibadilika pale pale. Akasema, yani unathubutu kunishambulia? Hivi unadhani unaweza kujiokoa wewe? Najua uwezo wako wote, na kuhakikishia leo ni siku yako ya kufa. Hamza alishia kukiminya kifua chake kwa mkono na kuvuta pumzi nyingi, kisha kuzishusha taratibu. Alijua fika kama ataendelea kushikiliwa akili yake na Fredrick,
na kushindwa kubaini mashambulizi ya adui yake yanakuja uelekeo upi, basi hatakuwa kabisa na nafasi ya kushinda. Lakini bado alijihisi kama vile akili yake inamwambia amekwisha kushindwa. Wakati mwingine nafsi nyingine ilikuwa ikimwambia kwamba hata kama utakufa, hakikisha haufi mikononi mwa mtu aliyetumwa na huyo mwanamke. Basi Hamza alijikuta akishindwa kujizuia kujiuliza kwamba kwa nini? Kwa nini atume mtu kuja kuniua? Au ni kwa sababu ya damu iliyo ndani ya mwili wake? Au ni kwa sababu ya kile alichofanyiwa na watu wa ukoo wake? Lakini alikuwa mtoto tu, hakujua kinachoendelea. Kwa nini bado akamtelekeza? Na haitoshi sasa kutuma watu kutaka kumuua? Ni mama aina gani mkatili namna hiyo? Hamza aliyekuwa akichechemea alijikuta akitumia silaha iliyokuwa mikononi mwake kujisaidia kutokudondoka. Mara baada ya kuona Fredrick anataka kumshambulia tena na shambulizi hilo linaweza kusababisha kifo chake, macho ya Hamza yalibadilika pale pale. Kiini cha macho yake kikawa kama cha joka. Ilikuwa ni nguvu ya damu yake iliyokuwa imeamka kwa mara nyingine na kumfunika kwa mvuki wa rangi ya dhahabu. Ingawa Hamza hakupenda uhalisia wa kuwa na damu hiyo, muda huo alitaka kumshinda Fredrick kwa namna yote ile. Njia pekee ilikuwa ni kutegemea nguvu hiyo ya damu. Fredrick mara baada ya kuona macho ya Hamza yabadilika na kutisha, alishia kukunja ndita na kusema kwamba unadhani sitaweza kukua kwa sababu ya asili ya damu yako ya simba nyoka? Kama ndivyo unavyodhani, wewe ni mjinga sana. Na kuambia tena, najua nguvu zako zote. Bila shaka najua fika kwamba damu yako itakuongezea nguvu na kukupa kasi ya kupona. Lakini bado itabakia bure tu. Kwani naweza kuona matendo yako yote kutokana na kuitawala akili yako. Hamza hakusema chochote, kwa sababu na yeye alielewa moyoni mwake kioo cha upofu kilichowekwa kwenye fahamu zake ni bure. Hata kama atatumia nguvu ya damu hiyo kujiponyesha, itakuwa ni bure. Lakini Hamza alijiuliza, mara ya mwisho kule kwenye kisiwa cha barafu, wakati aliposhambuliwa na Manet na kutumbukizwa majini, aliweza kutumia nguvu ya damu yake kuongeza kasi ya ugawanyikaji wa seli za mwili wake. Ziliweza kugawanyika kwa spidi kubwa kuliko nguvu ya kichawi na kumpa uwezo wa kulikabili pigo lile. Je, kama aliweza kuimarisha ugawanyikaji wa seli mwilini mwake kwa kutengeneza seli mpya, hakuna uwezekano wa kutengeneza seli mpya za ubongo na kuziimarisha? Ukweli alielewa kwamba ubongo ni sehemu ya mwili, na kama ilivyo kwa mwili pia kuundwa na seli, lakini kwa sababu ya unyeti wa seli za ubongo, kama akijaribu kuziongeza bila umakini, anaweza kupelekea ubongo wake kupata mzigo mkubwa na kupoteza uhai mara moja. Hivyo haijalishi Hamza alikuwa jasiri kiasi gani, bado hakupata nguvu ya kujaribu zoezi hilo la hatari kwa ajili ya kuongeza kasi ya utendaji kazi wa ubongo wake. Ukweli ni kwamba hata kwa wamajisi wenyewe hawakuwahi kufanya jaribio la kuongeza uwezo wa kufanyia kazi ubongo wao. Walitegemea makusanyo pekee ya nguvu za kiroho ili kuimarisha nguvu zao za kimiujiza, huku wakifanya mazoezi madogo madogo tu ili kuimarisha fikra na uwezo wao wa ubongo. Lakini Hamza hajawahi kufanyia mazoezi ubongo wake kabisa. Lakini alijua fika kwamba katika hali kama hiyo, ili tu kumshinda Fredrick, kwanza lazima aondoe kizuizi cha udanganyifu wa fahamu alichowekewa na Fredrick na kufanya ubongo wake kufanya kazi kwa 100%. Hivyo njia ni moja tu, kufanya ubongo uwe na seli nyingi zaidi. Kwa lugha nyepesi, Hamza aliona kuwa kufanya ubongo wake kuwa na ukubwa mara 2 wa seli za utendaji kazi ndio njia rahisi ya kushinda. Hamza aliona licha jaribio hilo kuwa la kutisha, kwa sababu kifo kiko mbele yake, ni bora akajaribu kuliko kuuawa bila kujaribu. Mara baada ya kufikiria kwa muda mfupi sana, Hamza alifanya maamuzi pale pale, na kwa nguvu moja alichannel nguvu zake zote za mwili kwenda kwenye ubongo. Kitendo cha Hamza kutumia nguvu ile ya joka simba kwenda kwenye ubongo wake kilimfanya ahisi maumivu makali ya kichwa, maumivu yaliyotosha kumfanya azimie mara moja. Ubongo wake ulionekana kuwa dhaifu. Katika jaribio hilo, ndani ya muda mfupi tu alionekana kupoteza seli nyingi, lakini muda ule ule nguvu ile ya damu iliweza kutengeneza seli nyingine kwa spidi kubwa mno na kufanya utofauti wa seli zilizokufa kutokuonekana. Hata hivyo, maumivu aliyokuwa akisikia hayakuwa ya kawaida kabisa. Ni maumivu ambayo mtu kama Hamza pekee angeweza kuyavumilia. Muda huo Hamza alianza kuhisi kana kwamba ubongo wake unataka kupasuka. Mbele ya macho yake kulikuwa na giza zito, kama vile nafsi yake ilikuwa imemezwa na shimo refu la ukiwa. Kwa wakati mmoja alijihisi kana kwamba yupo anga za mbali, huku akiziangalia nyota kwa karibu wake,
Lakini bado Hamza hakuelewa kabisa kile alichokuwa akiangalia. Hakujua kama alikuwa hai au tayari alikuwa safarini kwenda mbinguni. Kwa mbali Hamza aliweza kuona kitu kikimsogelea kutoka kwenye giza totoro. Spidi yake ilizidi kuongezeka kadri alivyokuwa akipiga hatua, na alijikuta akianza kugundua kitu kile kilikuwa nini. Hamza pale pale aliweza kuona kiumbe cha ajabu, kiumbe kilichofanana joka kubwa lenye mabawa, lakini kwa wakati huo huo likiwa na mwili wa simba, na kiumbe kile kikamvaa. Ni kama vile nafsi yake ilikuwa ikiingiwa na kitu, na macho yake yakipoteza hali ya kuona, kana kwamba amevamiwa na simba yule bila kujua kinachoendelea. Ghafla, wakati ikiwa ni kiza kikuu, hatimaye giza lile lilipotea kama moshi utawanyikao angani, na nuru ya mwanga ikayavaa macho yake. Ni mpaka pale macho yake yalipoanza kuona vizuri ndipo Hamza alifunua macho yake tena na kuangalia. Hamza mara baada ya kufumbua macho yake na kuangalia kilichokuwa kiendelea, aligundua hakuwa amesogea hata hatua moja. Aligundua pia muda haukuwa umesogea kabisa. Ni kama vile iliyokuwa yakitokea kwenye ubongo wake kwenye ulimwengu wa kawaida, muda ulikuwa umesimama. Msikilizaji, mpaka dakika hii tayari Hamza ameshapanda level. Kashapanda level tayari. Nini kimetokea? Hamza hakuelewa kabisa. Licha ya kujiuliza swali hilo, alichojua ni kwamba alilazimisha kupitisha nguvu ya karama ya damu yake kwenda kwenye ubongo na kupitia maumivu makali ambayo hayakumuua. Kuhusu ule kiumbe wa kutisha aliyefanana na simba na nyoka kwa wakati mmoja, Hamza hakuelewa kabisa ilikuwa ikiashiria nini. Ukweli ni kwamba Hamza hakuwa na muda wa kutosha wa kufikiria ilikuwa nini. Nisitoshe, pambano halikuwa limeisha kabisa. Ni muda huo Hamza aliweza kuhisi maumivu yale makali ya kichwa ilikuwa imepotea. Na muda huo hakuwa kabisa kwenye uzio wa udanganyifu wa Fredrick. Aliweza kuona spidi yake, aliweza kuona namna gani Fredrick alikuwa akitaka kumshambulia, lakini jambo la ajabu ni kwamba Hamza aliona kabisa namna ambavyo Fredrick alikuwa akishambulia taratibu mno. Ukweli haikuwa hivyo. Kwa Fredrick alikuwa kwenye spidi yake ya kawaida ya kushambulia. Ila upande wa Hamza ni kama vile akili yake ilikuwa ikimuonyesha Fredrick alikuwa katika hali ya taratibu. Sasa Hamza alijiuliza, ni kwa sababu Fredrick amepunguza mwendo au ni kwa sababu kuna kitu kipya kimemuingia na kumfanya kumuona Fredrick tofauti na kawaida? Hamza alijiuliza pia, au ni kwa sababu damu hiyo imeufanya ubongo wake kutokuwa kawaida? Haikuwa hivyo tu. Hamza pia aliweza kuhisi kabisa maumivu ya kifua chake yalikuwa yamepungua sana. Ilionekana baada ya kutegemea nguvu ya damu yake, iliweza kutuliza maumivu yale kwa kupunguza ukubwa wa jeraha. Lakini pia mvuke wa rangi ya dhahabu ulikuwa tofauti kabisa na mwanzo. Wakati huo haukuwepo juu tu, bali ulionekana mzito zaidi na kuonekana kwa uwazi. Kwa ufupi ni kama umekolea rangi. Nahisi nguvu sio za kawaida, Hamza alijikuta akijiambia mwenyewe. Aliweza kuhisi kabisa ni kama vile hakuwa na jeraha lolote mwilini, na alijua pengine kama asingekuwa na jeraha kifuani angekuwa na nguvu zaidi ya hizo anazohisi. Fredrick alikuwa katika hali ya kutokuelewa ni kitu gani kilichokuwa kimemtokea Hamza, wala hakuelewa ni kitu gani Hamza amefanya kuwa na mabadiliko ya ghafla. Muda wa mabadiliko ulikuwa mfupi mno kiasi cha kumfanya Fredrick kushindwa kuelewa ni nini kimetokea. Basi Fredrick akasema kwamba unaunguruma nini? Unadhani utaniweza kwa namna hiyo? Nimeshakwambia najua uwezo wako wote, hivyo sidhani kama unaweza kunihangaisha. Na baada ya Fredrick kuongea hivyo, pale pale kwa ukali kabisa alisukuma silaha yake mbele. Ile rangi ya mng'ao wa fedha ilionekana ikiongezeka zaidi na kutaka kumtoboa Hamza mwilini kwa mara nyingine. Lakini muda huo huo Hamza pale pale alitoa tabasamu la ukiburi, na mara tu aliinua ile silaha yake na kisha kuifyatua hewani kama mtu anayekata majani. Sasa silaha ile bwana ilikusanya nguvu kubwa ya nia iliyotoa hisia kama vile ni bomu linalotaka kulipua mlima. Ule mng'ao wa fedha mara moja tu ulisambaratishwa na nguvu ile na kisha ikapita kwa kasi kubwa. Fredrick alijikuta akitoa kelele mkubwa wa majuto, akishangaa baada ya kuona upande wa kushoto wa kifua chake kulikuwa na jeraha kubwa lililokuwa likitoa damu kwa kasi. Alijikuta akishikilia jeraha lile huku sasa akimwangalia Hamza kwa mshangao wa agape. Fredrick akasema kwamba haiwezekani mwezaji kuzuia shambulizi langu na kunishambulia. Hamza alijikuta akiinua kichwa chake
ni ile rangi ya njano kwenye kiini cha macho yake ilikuwa imekolea mno kuliko mwanzo. Umekuwa ukisema unajua uwezo wangu wote, lakini hivi unajua ni kitu gani kinapaswa kukuogopesha kwenye ulimwengu huu? Hamza aliuliza huku akimwangalia Fredrick aliye katika hali ya kuchanganyikiwa. Kisha akamjibu mwenyewe kwamba ni kujiona unajua kila kitu. Fredrick uso wake ulikuwa mwekundu. Alikuwa na hasira kubwa mno iliyojaa aibu. Akasema, ujinga tu, huwezi kuwa mshindani wangu, umebahatisha tu. Na baada ya kuongea kauli hiyo, pale pale alivumilia maumivu yake ya kifua na kuongeza mkandamizo wa nguvu yake ya kiroho. Kisha akatuma tena shambulizi lile la silaha ya muujiza kwenda kwa Hamza. Hata hivyo ghafla tu Hamza alipotea mbele yake na alipoonekana tena alikuwa nyuma yake. Hamza kwa sauti nzito akasema, "It is over." Akiwa nyuma Fredrick na lengo la kumuua pale pale. Fredrick alijua kabisa hakuwa na uwezo wote wa kuweza kuhimili shambulizi la Hamza akiwa katika hali ya mgawanyiko. Hata kabla ya kuzungumza kuhusu nguvu ya damu yake, ilikuwa ngumu kwake kujua nini kitamtokea kama Hamza atamshambulia kwa nyuma. Ingawa utimamu wake wa mwili ulikuwa mkubwa, lakini hakuwa kifanana na Hamza kabisa, na ilikuwa ni kwa uhakika lazima afe. Hata hivyo Hamza pale pale alipotaka kumaliza pambano hilo kwa kumuua Fredrick, alihisi kuna kitu hakipo sawa. Ni muda ule ule alihisi msisimko wa nguvu nyingine kabisa. Ilikuwa ni shambulizi la nishati ya kimiujiza lililokuwa likimsogelea Regina aliyekuwa amepoteza fahamu kwa kasi kubwa. Hamza alijua pale pale shambulizi lile ni la mtu mwingine aliyekuwa amejitega. Ilikuwa ni wazi kabisa Hamza hawezi kuruhusu Regina kushambuliwa. Hivyo ndani ya nusu sekunde tu alipoteza wazo la kumshambulia Fredrick na kusogea alipokuwa Regina. Hamza alipofika katika usawa wa Regina, shambulizi lile lilipuka. Mlipuko mkubwa wa nishati ya zambarau ulionekana mara baada ya kukinzana na nguvu zake. Hamza aligundua shambulizi hilo la kinishati lilikuwa kama vile risasi zilizofyatuliwa mfululizo. Kwani licha ya kuweza kuona na kukinga shambulizi lile, bado mashambulizi yalikuwa yakimsogelea kutoka mbali kwa spidi ile ile kama vile radi. Kilichomwofisha si mashambulizi yenyewe, bali umbali mrefu wa mtu aliyekuwa akimshambulia. Hata hivyo Hamza aliweza kuzuia kila aina ya mashambulizi hayo kwa kutumia nishati za mbingu na ardhi. Lakini mara baada ya kuhisi nguvu ya nishati hiyo ya kimiujiza, alihisi wasiwasi moyoni mwake. Upande wa Fredrick, mara baada ya kuona hivyo, licha ya kwamba macho yake yalijaa hali ya kutokukubali, hakuthubutu tena kushambuliana na Hamza. Pale pale alitoweka kwa kukimbia kwa spidi kubwa kuelekea mashamba ya mizabibu. Hamza alijua shambulizi lile la mbali lilikuwa maalum kwa ajili ya kumwokoa Fredrick ili aweze kukimbia. Ilionekana wazi Fredrick hakuwa peke yake. Alikuwa ameacha watu wake wa kumsaidia iwapo mambo yangeenda ndivyo sivyo. Hasa muda huo, kama Hamza angekuwa peke yake, angepoteza kabisa mashambulizi hayo ya mbali na kuendelea kudili na Fredrick. Hata hivyo Regina alikuwa kipaumbele chake. Baada ya dakika 2 kupita, mashambulizi yale ya mbali yalikoma. Hamza hakuona haja ya kumfukuzia Fredrick kwa sababu alijua kwa dakika hizo 2 bwana huyo tayari alikuwa ameshaenda mbali sana. Hamza alishia kutukana kwa hasira tu, akijua fika kushindwa kumuua Fredrick ni kuruhusu uwepo wa hatari nyingine. Alijiambia kuanzia hapo anapaswa kuongeza umakini. Hamza pia alikuwa na wasiwasi zaidi kuhusu mishale ile ya mbali ya kimiujiza. Alijiuliza ni mtu wa uwezo gani huyo, Kwa sababu kwanza sikujua ni umbali gani mishale ile ilikuwa ikitokea, na bado ilikuwa na ufanisi wa spidi ya juu mno kama vile mishale ya laser. Basi ni muda huo huo sauti za kuita ziligonga masikio ya Hamza. Alikuwa ni Afande Simba ameruka kwenye gari la jeshi akiwa na wanajeshi wengine kuja eneo hilo. Mara baada ya kumuona Hamza aliyekuwa ametapakaa damu na Regina asiye na fahamu, uso wa Simba ulikunjamana kwa wasiwasi. Alijua uwezo wa Hamza na aliamini mtu yeyote aliyeweza kumsababisha majeraha hayo hakuwa wa kawaida kabisa. Sasa Simba aliuliza maswali mfululizo, akasema kwamba nini kinaendelea? Nani kawashambulia? Regina nini? Regina nini kimempata? Hamza alikuwa na sura ya ukauzu. Kwa kufikiria tu kile alichoongea Fredrick, alijiingiza kwenye mpango mwingine moyoni. Alishia kumpakata Regina kisha kusimama. Akasema, naombeni turudi makao makuu ya jeshi kwanza. Nitawaelezea kilichotokea. Afande Simba alitingisha kichwa kisha akasema kwamba nilijua mnaondoka kabisa hapa mkoani, lakini sikutegemea kama mtashambuliwa. Hamza akasema, mwanzoni nilipanga kuondoka na mke wangu kwenda nje ya nchi na kutojihusisha kabisa na matatizo yenu, lakini nimebadili mawazo. Afande Simba akasema, unamaanisha nini? Hamza alimtazama Regina
ambaye uso wake ulikuwa umefubaa kutokana na maumivu. Alishindwa kujizuia na kujawa na ukauzu zaidi. Kisha akasema kwa sauti nzito ya kwamba, "Si ulisema unataka niwasaidie kusambaratisha huo umoja wa damu takatifu, eh? Nimekubali. Alafu kubwa zaidi, nataka kumuua mfalme wa nguvu ya Mageddon Shakyamuni." Simba mara baada ya kusikia hivyo, alijikuta hata akishikwa na hofu juu ya hasira ya Hamza. Hata hivyo alijua si sawa kuzungumzia swala hilo eneo hilo. Hivyo haraka alitoa maagizo Regina aingizwe kwenye gari na kupelekwa hospitali ya jeshi. Muda mfupi tu baadaye, Regina alifikishwa hospitalini na kufanyiwa uchunguzi. Ilionekana alikuwa amepoteza nguvu na alipaswa kupumzika kwa muda ili kurudi katika hali yake. Hamza mara baada ya kusikia hivyo, alipatwa na uweni na aliishia kuongozana na Simba kwenda kuongea kwenye kibanda cha hospitali juu ya swala la Fredrick. Mara baada ya Simba kujua aliyeshambulia ni Fredrick, alijikuta akishikwa na hofu kubwa. Fredrick ameweza kuzamia nchini kwetu? Haina haja ya kushangaa, kwa uwezo wake anaweza kuingia ndani ya nchi yoyote bila kushtukiwa. Sio kama anashangaa, lakini jaribio hili ni hatarishi kwake. Kama amezamia peke yake na akakutana na moja wazee wa uungu waliopo mafichoni, angeshindwa kabisa kuondoka. Aliongea Simba huku akimwangalia Hamza kwa hali ya kutokuamini. Lakini umesema kidogo tu ungemuua. Hamza alishia kutoa sigara na kuiwasha, kisha akajibu ya kwamba ilikuwa ni kidogo tu, pengine nusu sekunde, lakini wakati nikitaka kumuua lilitokea shambulizi kama la nishati ya laser hivi kutoka umbali mrefu. Ilionekana kulikuwa na majisi mwingine aliyetaka kumuua Regina. Hivyo sikuwa na jinsi zaidi ya kumpotezea Fredrick na kumlinda mke wangu kwanza. Mwisho wa sekunde Fredrick alifanikiwa kukimbia. Pumbavu kabisa. Yaani ilionekana hao washenzi walikuwa na mpango wa namna kutoroka. Ndio maana ushirikiano wao wa kimashambulizi ulikuwa fanisi. Ongea Hamza kama vile roho inamuuma kwa kushindwa kumuua Fredrick. Simba alishia kuongea kwa sauti ya chini kana kwamba anajisemea. Shambulizi la mbali kama laser. Huyu ni majisi mwenye uwezo wa kiudunguaji huyu. Hey Simba, unajua kuhusu taarifa za huyo majisi, eh? Kama unajua naomba niambie. Mimi mjomba wako na mkuu wa jeshi. Kwa nini unaongea kama vile mimi ni mshikaji wako? Acha majaribu basi, alijibu Hamza akiweka uso wa mbuzi. Simba alishia kutoa pumzi ya masikitiko tu. Hamza, niseme wazi tu kwamba uwezo wako umenishangaza kwa mara nyingine tena. Yaani ulitaka kumuua Fredrick wewe mtukutu? Siku zote nilikuwa nikiamini ukikutana na mtu kama Fredrick hautomweza. Hamza alijiambia moyoni kwamba maneno ya Simba ni ya kweli. Kama isingekuwa bahati yake ya kutumia nguvu ya damu yake kuifosi kwenye ubongo, asingeweza kabisa kumshinda Fredrick. Na hata hivyo nadhani sasa hivi najua kwa nini Fredrick alithubutu kuingia nchini kwa ajili ya kukuua. Ni kwa sababu amekuja na Hawkeye kwa ajili ya kumlinda. Hawkeye? Ndio nani huyo? Ongea Hamza akitaka kumjua mtu mwenye code name ya Hawkeye, yani jicho la tai. Simba alishia kuvuta pumzi huku macho yake akiwa na masikitiko kidogo. Katika nguvu ya Mageddon Shakyamuni kuna mwanachama wa daraja la 17 ambaye jina lake la msimbo ni macho ya tai. Ila tulikuja kugundua jina lake halisi ni Melissa. Inasemekana alikuwa Mwafrika aliyeokotwa na kulelewa na Captain Oleg. Amezaliwa na uwezo sio wa kawaida wa kuona umbali mrefu kuliko watu wa kawaida. Akiwa kwenye chuo cha kujifunzia miujiza, ajikita kwenye mafunzo ya kufanya mashambulizi ya mbali kama mdunguaji. Na mashambulizi yake ni kama aina fulani hivi ya laser. Sasa kulingana na ufuatiliaji wetu, tuliweza kufahamu ana uwezo wa kufanya mashambulizi kutoka kilomita 10 na kumfikia adui. Mashambulizi yake katika umbali huo yanahitaji sekunde 3 tu kufika. Kwa lugha nyepesi, akiwa katika kilomita 3 anaweza kukufikia papo hapo na kukulenga bila uwezekano wa kukwepa. Kuna watu wenye uwezo huo hapa duniani? Wapo. Hayo ndio mafunzo ya siri sana ya Mageddon kwa wanafunzi wake. Kwa ufupi, mafunzo yao ni ya aina nyingi na ya kushangaza. Hapa ni sawa na kuzungumzia udunguaji ama mdunguaji anayeweza kufanya shambulizi katika umbali wa kilomita 10. Hata kama mashambulizi yake sio makali, lakini ni ngumu sana kujilinda pale anaposhambulia.
Kufikiria tu kwamba huyu msichana alikuwa hapa nchini katika sehemu ya mafunzo yake ilituogopesha siku tuliogundua uwezo wake huu. Alikuwepo hapa nchini? Ndio. Na alikuwa karibu na wewe kuliko ulivyodhani. Miezi kadhaa nyuma kulitokea mauaji katika hoteli ya Zanzibar Resort. Hapo ndipo tulipoweza kupata ushahidi wa uwepo wake hapa nchini. Kwamba alikuwa karibu yangu kivipi yani? Nadhani mke wako hakuwahi kukuambia kuhusu hili. Hata hivyo, kwa sababu ni swala la kawaida, moja ya meneja wa benki inayomilikiwa na Dosam tawi la Ubungo alitoweka bila taarifa. Lakini sio hivyo tu, aliyesemekana kuwa mpenzi wake alikuta hotelini Zanzibar akiwa amefariki. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji wa kina tuligundua meneja huyu anaitwa Melissa. Katika mfululizo wa matukio ya kumfuatilia ndio tuligundua uwezo wake huu, na ilikuwa mara baada ya harakati zake za kutoroka. Melissa. Hamza alionekana kukumbuka jambo na pale akauliza kwamba huyu mpenzi wake anaitwa nani? Ni kijana wa moja ya familia kubwa hapa nchini aliyehitimu masomo ya chuo mwaka jana. Anaitwa Amir. Aliongea Simba, jambo lilomfanya Hamza kushangaa kidogo. Amir? Mwili wa Hamza ulimtetemeka. Pale alimkumbuka rafiki yake Amir wa chuoni. Nadhani sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ya hii simulizi utakuwa unamkumbuka Amir. Ukweli ni kwamba Hamza alishajaribu kuwasiliana naye lakini hakuwahi kumpata hewani. Hata hivyo, kwa sababu alikuwa na mambo mengi, alishia kupotezea. Lakini sasa ndipo alipojua Amir alikuwa marehemu. Melissa, mwanamke ambaye kweli alikuwa akimjua, ndiye alikuwa mpenzi wa Amir. Na kama taarifa ya Simba ni sahihi, basi hakuna shaka kabisa. Sio hivyo tu, Hamza pia alikumbuka rafiki yake Amir mara nyingi alikuwa akimtilia shaka mpenzi wake Melissa kwa kipindi kirefu, hata kumueleza, na ndio yeye aliyemsaidia kupachika kamera za siri. Vipi, unamjua? Ndio, alikuwa rafiki yangu wa muda mfupi. Na taarifa zako zinashabiana kabisa na aliyekuwa mpenzi wake anayefanya kazi benki. Nadhani ndio huyu Melissa, na kama ni yeye nishakutana naye. Simba alionekana kushangaa kidogo huko kitabasamu. Ulikuwa ni msiba mkubwa, lakini kutokana na usiku wa Melissa mwenye muunganiko na Armageddon, ndio maana ulifanywa siri. Utafiti wetu ulitubainisha kwamba Melissa ndiye huyo sniper. Lakini pia pengine Melissa unayemfahamu anaweza kuwa sio yeye. Unamaanisha alikuwa akiigiza sura ya mtu? Ndio. Alikuwa akiigiza kuwa na sura ya Melissa Msuya, ambaye uchunguzi unaonesha alitoweka miaka kadhaa nyuma. Makisi wetu ni kwamba aliuliwa na huyu Melissa. Tunaamini pia Melissa ana uwezo wa miujiza ya kuiga sura za watu. Lakini uwezo huu intelligence yetu haijathibitisha bado. Hivyo ni sawa na kusema Melissa unayemjua wewe sio yeye. Aliongea Simba. Hamza alijikuta mwili ukimtetemeka. Hata hivyo alikubaliana na ukweli kwamba kipindi kile uwezo wake bado ulikuwa ni mdogo. Yaani ulikuwa ni mdogo sana kugundua. Isitoshe, kama Melissa alikuwa katika uwezo wake huo wa kulenga mishale ya mbali, basi ni hakika hakuwa level zake. Hata hivyo, kufikiria rafiki yake Amir alijihusisha na mwanamke huyo bila kujua, bado ilimtetemesha na kumtia hasira kwa wakati mmoja. Huyu Frederick, yeye yupo katika level ipi? Aliuliza Hamza, kwanza akipotezea swala la Melissa na Amir. Akajibiwa kwamba hili ndio swala ambalo umenishangaza sana. Unajua cheo cha Frederick katika nguvu ya Armageddon ni daraja la 14. Na yeye anafahamika kwa jina la msimbo maarufu sana ambalo pengine umelisikia. Naitwa Demon Sword. Inasemekana ni kwa sababu amejifunza miujiza inayomwezesha kutawala silaha inayobadilika muundo. Silaha yake inaweza kubadilika mara 1000 kwa namna akili yake tu inavyofikiria. Miujiza yake pia inampa uwezo wa kuazimisha mawazo na kumfanya adui kuhisi kama vile anaingia katika hali ya ukichaa. Kwa sasa ndani ya bara lote la Ulaya inasemekana hakuna mtu yeyote katika umri wake mwenye uwezo wa kumzidi. Ni mtaalamu si tu katika miujiza bali vile vile katika mapigano ya kawaida. Na amepokea mafunzo moja kwa moja kutoka kwa Armageddon mwenyewe. Sasa kipindi chako cha nyuma ukiwa nje ya nchi ilikuwa ni kwa sababu hakuwa na connection yoyote na nguvu ya Armageddon. Nadhani pia umoja huo haukuwa na matamanio ya kuingia
ama kuingilia vita yako. Vinginevyo kama Fredrick angeingilia, usingeweza kabisa kumshinda. Aliongea hivyo Simba, ingawa moyo wa Hamza ulihisi kutokuwa na amani. Alikubali kwamba kama kipindi cha nyuma angekutana na mtu kama Fredrick, angekuwa kama simizi. Hamza akauliza kwamba kwa hiyo yupo daraja la 14. Kwa maana hiyo ukijumlisha na Armageddon mwenyewe kuna wataalamu zaidi ya 14 ambao napaswa kukabiliana nao, si ndio? Baada ya Hamza kuongea hivyo, Simba huku akicheka akasema, huwezi kuhesabu kwa njia hiyo. Nguvu ya Armageddon haipimwi kwa ukubwa wa majisi waliopo. Halafu sio kila majisi aliye daraja la juu inamaanisha ana nguvu kubwa ya kupigana. Mfano kuna mwanachama mwenye jina la Prophet ambaye inasemekana anashikilia nafasi ya pili. Yeye hajui kupigana kabisa. Kazi yake kubwa ni kutafasiri maono na kutoa tabiri. Ni mtu kama anayejua matukio yajayo kabla hajatokea. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alishia kuvuta moshi wa sigara na kutoa. Baada ya kufikiri kwa muda alisema kwamba kama huyu Fredrick ni prince wa Udachi, nawaza niende nchini kwao nikamtege. Simba akasema, tafadhali usije ukafanya hivyo kabisa. Ingawa kweli Fredrick ni mwanamfalme wa Udachi, lakini hili ni swala la ulimwengu wa siri. Hivi kwanza unadhani Fredrick anajali cheo chake cha kifamilia? Hata kama ukiua familia yake yote, nchi yake itaishia kuomboleza tu na bado Fredrick hutaweza kumpata. Kubwa zaidi utaipatia tu nguvu ya Armageddon sababu ya kushambulia watu wako. Hamza alijikuta akifikiria swala hilo na aliona kweli ilikuwa na mantiki. Kama kweli Fredrick angekuwa anajali kuitwa mwanamfalme, basi asingethubutu kufika pale na kutaka kumuua. Okay, sasa kama ni hivyo, kwa sasa una mpango gani wa kudili na huu mmoja wa damu takatifu? Kumshambulia kwako Fredrick kumetupatia taarifa muhimu sana. Hii tunaelewa kwamba mashambulizi haya ya damu takatifu